Ninaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa ni siku nzuri sana ya kudhibitisha kwamba Ukristo ndio dini ya haki. Sasa wakati unabatizwa jina na mwabudu sanamu na unachukua hiyo jina unakimbia nayo. Wewe na mwabudu sanamu hamko mbali. Hewa yake ya kuabudu sanamu imekufunika. Na ndio unaona kuna hii pepo kubwa ya Wakristo kuabudu vitu tu za kisanamu sanamu. Hebu waeleze watu mesaini ni dini au ni imani tu ya kawaida ya kumtafuta Mungu. Katika maandiko matakatifu haturuhusiwi kutumia neno dini. Hiyo haina maana ya kwamba tukisema hivyo tutakuwa makafiri. Hatutakuwa makafiri. Katika Yohana 14 aya yake ni ya 6 inasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Kwa hivyo Yeshua hajaleta dini. Kwa hivyo sisi wa Masihi tuna imani na wala si dini. Mimi nani huyo? Huyo ni Yesu anaongea. Ndimi njia na uzima na ukweli. Kuna dini inaitwa Yesu? Hata kuna dini inaitwa Yesu? Yeah. Wacha kama umeshamwamini Yesu, hata wacha tusiongee mambo ya dini sana. Wacha sasa tuongee mambo ya ngoja kwanza. Askofu Gishoe. Musa anamwamini. Musa ni kati ya watu ambao Yawe Elohim alitumia. Asante. Kukomboa wana wa Israeli. Asante. Ngoja kwanza, kukomboa wana wa Israeli kwenye taifa la Misri. Awapeleke wapi? Into the promised land. Sasa Musa huyo ni yake. Dini yake ndio tunataka kujua Musa. Sasa hatuwezi sema Musa alikuwa na dini yoyote kwa sababu Musa alikuwa Myahudi. Musa alikuwa Myahudi. Yesu dini yake. Yesu pia alizaliwa kwenye Wayahudi na tuwajifunza kutoka hapo ati dini yake. Yeah. Yesu hakuwa na dini. Ewe imani. Hakuna dini inaitwa Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa na dini. Sasa leo wanamfanya Yesu kafiri kwa sababu pagans, ina maana alikuwa hana dini. Wewe Uislamu dini yetu imekamilika. Sisi tuna njia ambayo kwamba inamuelekeza mja kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kuwa bila njia. Mwenyezi Mungu ameridhia njia yetu. Alhamdulillah alladhi radiya al-islam li'ibadihi dina wa nasaba al-adillata ala uluhiyatihi wa bayyanahu tabyina wa kafa bi rabbika hadiyan wa mu'ina lam yattakhidh walada wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa kabbirhu takbira yu'ti wa yamna yasilu wa yaqa yakhfidhu wa yarfa la sharika lahu fi mulki wa la nidda lahu fi hukmi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu nabiyyun a'atahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa iqdama Daud wa azamata Sulaiman wa basata Yahya wa rahmata Isa faballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa jahada fi sabilillahi haqqa jihadihi hatta ataahu al-yaqin wa ala alihi wa ashabihi ghuri al-mayamini amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu Muumba wetu Mwenyezi Mungu aliyekuwa na atakayekuwa Mungu wa jadi. Na sina budi kumtakia sala na salamu na maamkuzi zimwendee jemedari kiongozi wa umma, kipenzi wa Mwenyezi Mungu na kipenzi wetu, mtukufu wa daraja, mtume wa ulimwengu mzima, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mitume wote 124,000 tunasema wasalamun alal mursalin. Ndugu zangu wapendwa mnaofuatilia kipindi yetu ulimwengu wa Kiislamu, ambayo kwamba wakati mwingine tunawaletea mada za sayansi, Qur'ani, na wakati mwingine tunawaletea mijadala. Leo katika jalsa yetu tutakuwa na mjadala kuhusu njia ya kweli, njia ya haki. Naposema njia ni dini. Na nitakuwa hapa na viongozi, nitakuwa hapa na Dr. Gerishen, na wakati mwingine anakuwa anajiita mtume. Wewe utamuita mtume Gerishen ukipenda. unajua hii utume naye utakuja kujadili hii utume. Hii utume ma title mnajipa. Wewe nitakuwa na Dr. Gerishen. Asante. Mtafiti wa Biblia. Naam. Msomi wa historia. Naam. Unaona, na nitakuwa hapa kwa mkono wa kushoto nitakuwa na Bishop. Ameniambia niseme Gishoe. Gishoe. Sio Gishoi. Kwa hiyo nitakuwa na Bishop Gishoe. Gishoe. Mwangi. Stephen Gishoe Mwangi. Ni kiongozi na ni mwakilishi wa Kristo. Na ni kiongozi ana heshima yake, ana wafuasi wake, na ni mwanzilishi wa kanisa za
Global Revival Ministries. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba anajielewa, anajitambua na ni msomi pia wa Biblia. Na upande huu mwingine nitakuwa na kijana ambaye kwamba amekuwa akifuatilia kipindi katika LTN ulimwengu wa Kiislamu, ni mpenzi wa mihadhara na mijadala. Yeye pia amesema lazima aje hapa azungumze, atoe comment yake. Unaona? Kwa hiyo mimi unapo request labda uniandikie message, mwalimu Yahya nataka nikuje na mimi pia niseme yangu. Ni Mkristo, Bwana Okoth. Kwa hiyo ni kijana ambaye kwamba na yeye pia anataka azungumze maoni yake ambayo kwamba ameona vipi. Kwa sababu wanapozungumza walimu hapa, kila mwalimu anapozungumza hazungumzi kwa niaba yake au kukomoa. Kukomoa ninaposema ni Kiswahili ya Tanzania ni labda kumkomoa mtu fulani, kumkomesha. Unapozungumza zungumza kana kwamba wewe ni mwakilishi, umebeba bendera ya Ukristo ama umebeba bendera ya Messianic. Hapa tuko dini tofauti, njia tatu, dini tatu. Takuwa hapa na dokta ambaye kwamba anawakilisha Umesaya. Umesaya atatueleza leo kinaga ubaga. Takuwa na bishop hapa, bwana askofu anawakilisha Ukristo. Na mimi bwana Yahya hapa nitawakilisha Uislamu. Na hapa naomba tembea na ushahidi. Wewe ukituletea palikuwa pakawa au historia fulani iliandikwa na bwana fulani, hatutakubali. Kwanza tanguliza maandiko. Imani yangu imesimama katika kitabu fulani. Imani yangu imesimama katika kitabu fulani, aya hii na hii na hii na hii. Kwa bila kuzungumza maneno mengi, nitaanza kwa mkono wangu wa kushoto. Bwana askofu nitampa dakika 7. Tutazama kamera pale. Wafundishe Waislamu ambao kama wanataka labda, najua wewe ni mvuvi kama vile Yesu alikuwa mvuvi kabisa. Yesu anasema mimi ni mvuvi wa watu. Kwa hiyo alikuwa akienda akiwavua katika Galilaya, akienda Gethsemane, akienda anawavua, akienda Yerusalemu, alikuwa anawavua na anapata wanafunzi kwa ukweli ambao kwamba alikuwa anazungumza. Hebu wavue Waislamu. Waeleze Ukristo, dini ya Mungu, kuandiko hii na hii na hii. Njia yetu imesimama hapa. Waeleze watu wakuelewe. Unaweza kupata Waislamu wawili watatu ukawavua leo. Hata 20 ama 100 ama 10,000 ama 20,000. Na nawataka sana hawa. Unawataka eh? Kabisa, ndawangoa kadhaa. Tizama kamera pale kwa dakika 7. Hebu wavue. Basi mimi namshukuru Yawe Elohim kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi siku ya leo. Kupitia hii program ambayo tumekuwa tukiwa na ndugu zangu hapa. Hii sio mara yangu ya kwanza kuniona. Kitu cha kwanza na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jina langu ni Askofu Stephen Gishoi Mwangi kama vile Sheikh amekueleza. Na mimi namshukuru Mungu sana. Yawe Elohim kwa nafasi nzuri ambayo amenikabidhi siku ya leo. Ya niweza kupatiwa hii nafasi niweze kudhibitisha kwamba Ukristo ndio dini ya kweli. Na pia namshukuru Mungu kwa sababu ya ndugu yangu Yahya kunipatia nafasi pia nije tuwe pamoja naji kwenye ulimwengu wa Kiislamu. Na ninaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa ni siku nzuri sana ya kudhibitisha kwamba Ukristo ndio dini ya haki ama ndio njia ya kweli. Na mimi ninamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Kwa sababu kuna siku niliishi bila kumfahamu. Na niliposikia habari njema ikihubiriwa na nikaiamini na nikakiri makosa yangu, siku ya leo mimi ni Mkristo. Na mimi naamini hii dini ya Ukristo ndio dini ya kweli kwa sababu imejengwa kwenye misingi ya damu. Na hii ni ile damu ambayo Yesu Kristo aliimwaga msalabani. Nimesoma Biblia vizuri kutoka Genesis to Revelation. Na kwenye Gospels ambazo ni habari njema ambayo ni Matthew, Mark, Luke and John, utaona ya kwamba Yesu Kristo ambaye ndugu zetu hapa wamwamini kama mwana wa Mungu, lakini sisi tunaamini kabisa ni mwana wa Mungu. Kwa sababu hata ukisoma kwenye kitabu chake cha Yohana 5 mstari wa 19, Yesu alijibu wa Farisayo akawaambia, sifanyi jambo lolote
mpaka baba yangu amenionyesha. Hakufanya jambo lolote mpaka baba amuonyeshe. Kwa hivyo angetaja babake kama hakuwa na baba. Tena ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 3:16-17, utaona wakati Yohana Mbatizaji amembatiza Yesu Kristo, alipotoka juu ya maji Roho Mtakatifu, ambao pia ndugu zetu hawa waamini kuhusu Roho Mtakatifu, ambao sisi kabisa tunamwamini, na mimi ni mmoja wa wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu kwa thibitisho wa kuongea na ndimi. Hata ingawa wanapenda sana niongee ndimi, lakini sasa hizi unaongea wakati unaomba. Unanielewa ndugu yangu? Hizi zinakuja wakati unaomba. Sio ati ni kitu ambayo utakuja hapa uanze tu kupiga moja kwa moja. Hapana, ni wakati umetulia. Sasa Roho Mtakatifu alishuka kama jiwa. Na sauti ikasema kwamba huyu ni mwanangu. Kwa hivyo sisi, ama mimi, wacha niseme sisi, kwa sababu hii mambo ya kujumulisha inatakana iwekwe pembeni. Kwa sababu zingine wanaweza jumulisha mtu na hayuko pale. Sisi tunaamini kabisa Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Na Ukristo kama tutauelewa, lazima kwanza tumuelewe Yesu Kristo. Kwa sababu damu aliyomwaga msalabani ndio hiyo damu tuliyoiamini. Na alimwaga damu yake mara saba. Nimerudia, nimesema siku nyingi sana hapa. Alimwaga damu yake mara saba. Na hii ni thibitisho kwamba, kwa sababu ukisoma kwenye kitabu cha Numbers, Numbers chapter 19. Numbers, Hesabu 19 mstari wa, hebu nisome hapa, nisome ili wa, amesema kwamba tudhibitishe na maandishi. Kwa hivyo wacha na mimi nidhibitishe na maandishi. Na mimi nimetulia kwenye maandishi. Sikudanganyi kama vile naye ametulia kwenye Quran. Kwa hivyo ukisoma kwenye kitabu cha Numbers 19 verse 4 inasema, wacha nianzie verse 3. You shall give to Eleazar the priest that he may take it outside the camp, and it shall be slaughtered before him, and Eleazar the priest shall take some of its blood with his finger and sprinkle some of its blood 7 times directly in front of the tabernacle of meeting. Unaona? Kama vile nimesema ya kwamba Yesu Kristo alimwaga damu yake mara saba. Kama vile kuhani wakichinja ile ndama wakati walikuwa wanaondoa maovu wana wa Israeli ambao inawasumbua, ama wana cleanse, wanasafisha watu ambao wako na makosa. Biblia inasema ya kwamba kuhani alikuwa anachukua hiyo damu anaimwaga mara saba. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Kristo, lazima kwanza tutulie eneo la damu ama kifo ambacho Yesu Kristo alikufa msalabani, ambacho pia ndugu zetu waamini hapa. Na hawa ndugu zetu wanahitaji msaada mkubwa sana. Na tunamwambia, wacha kabla wewe sasa sijakuhubiria uokoke, huyu ndio nataka huyu kwanza. Kwa sababu nikishika huyu na wewe nimekushika direct. Kwa hivyo hii damu ambayo Yesu Kristo alimwaga msalabani ndio tunajenga juu ya misingi ya Wakristo. Na ndio naona watu wanasema wameokoka kwa sababu wanajua, na unajua Biblia inasema vizuri kabisa kwenye kitabu cha Waebrania 9:22. Inasema ya kwamba, hebu nisome hapo Waebrania 9:22. Hebu sikia vile Biblia inasema hapa. Wacha sasa nitumie Kiswahili kwa sababu Kiingereza kinaweza kuchanganya kidogo. Wacha niangalie Waibrania 9 mstari wake ni wa 22, nasema kwa sababu amesema tudhibitishe na maandishi. Nasema hivi: Katika Torati karibu vitu vyote usafishwa kwa damu, na pasipo kumwagwa damu hamna ondoleo la dhambi. Unaona? Kwa hivyo sisi kile ambacho tunajua kabisa, tujue kabisa tuliokoka na kabisa tumesamehewa makosa yetu, na kwamba hii ndio dini ya kweli, ni ya kwamba hii damu iliyomwagwa. Biblia inasema ya kwamba kulingana na Tora hakuna ondoleo la dhambi mpaka damu imwagike. Kwa hivyo Ukristo umejengwa juu ya kifo cha Yesu Kristo. Na ndio unaona tabia zile tuko nazo sisi ni tabia za Ukristo. Ndio unaona tuko na amani, tuko na furaha, magonjwa sio sehemu yetu.
Kwa sababu tunaamini ya kwamba ile damu alimwaga msalabani ili tusamee makosa yetu, na kupigwa alipopigwa msalabani kumetuponya magonjwa yetu. Hata wewe siku ya leo ambaye wewe ni mgonjwa na kuona ukinitazama hapa, ukamwamini huyu Yesu Kristo na ukaamini kifo chake, hayo magonjwa inakusumbua yatayeyuka na yaondoke ndani yako kwa jina la Yesu. Kwa hivyo tunapoongea Ukristo ya kwamba ni watu ambao wana tabia za Kristo, wakiwa majenga, wamejenga misingi yao kwa kifo kile ambacho alikufa msalabani. Kwa hivyo Ukristo mimi naamini kabisa ndio dini ya kweli na ndio dini ya haki na ndio njia ya kweli. Na wewe kabisa hata unajua ndani ya moyo wako, wewe na kunenea kabisa, unajua kabisa umeona Wakristo sehemu fulani fulani. Wacha hao ambao unakuta saa zingine kuna vitu vinatokea hapa na pale zinakuchanganya akili. Na nataka uelewe hivi, katika msafara wa mamba hauwezi kosa burukenge. Kwa hivyo usione Mkristo mmoja amemess, ufikiri wote wamemess. Kuna wale wametulia vizuri. Ni kama pia hata kwenye dini ya Uislamu, kuna wale wamesimama vizuri na kuna wale wanasumbua. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Kristo ni watu ambao wana tabia kama ya Yesu. Na watu ambao wametulia, na watu ambao wanakaa vile kunavyotakikana, na Mungu anaonekana ndani ya maisha yao. Kwa hivyo mimi naamini kabisa Ukristo ndio dini ya kweli, kwa sababu pasipo mwagikaji wa damu, sijui kama hii dini yenu kuna damu imwagika ya mtu yoyote. Sasa mimi naamini kabisa Ukristo ndio dini ya kweli, na mimi nakuita wewe mama, wewe Muislamu nakuita wewe. Ingia hapa moja kwa moja ili maisha yako itulie. Si unaona mpaka hii dini yenu unaona wanawake zaidi ya waine, lakini sisi hapa tumetulia na mmoja. Tumetulia na moja. Sasa mimi nakwambia kabisa kuja kwenye dini ya Ukristo na Mungu atakubariki na Yesu ataonekana katika maisha yako kwa jina la Yesu. Nimekubariki na nimekuambia ukweli. Huyo ni Bishop Ichoye. Ya. Nafikiria Ichoye nimekupa muda wa dakika 7. Na nimezitumia vizuri. Na mada sio damu ya Yesu wala msalaba. Sasa uwezi ongea kuhusu dini bila kugusa damu ya Yesu. Waislamu wanasubiri andiko Ukristo dini ya kweli. Ungebezi Ukristo dini yetu hii. Yesu alikuwa anaingia hapa, alikuwa anafanya hivi. Unajua lazima tu differentiate. Tunawachanganya hawa watu wanasikiza. Hatujawachanganya. Na mara nyingi napata comments ambazo kwamba zina hebu kuwa mwalimu. Unaposikia mwalimu hizi topic wewe saa hii kama Mkristo. Ukuje kwa muhadhara, nikwambia tunajadili kuhusu msalaba. Huwezi kutoka kwa msalaba ukathibitisha dini. Sasa polepole, okay. Msalaba iko kando. Ubatizo iko kando. Hizi ni mada. Kuna mada ya ubatizo. Tujadili kuhusu ubatizo. Tabezi kuhusu ubatizo. Kuna msalaba ambayo kwamba lazima uzungumzie mambo na damu na nini na nini na wokovu iko. Kuna mada inaenda na kitabu kama kitabu. Kuna mada kama hii Ukristo na Uislamu. Unasikia? Kuna mada kati ya Uislamu na Ukristo, nani watarithi ufalme? Sasa wewe umetumia muda wako wa dakika 7 kuzungumzia msalaba. Sasa naomba unisomee andiko moja. Kwa hii fungua. Fungua 8:21. 8:21. Kitabu kipi sasa? Mathayo. Mathayo. Yohana 8:21. Yohana 8:21. Mathayo 8. Yohana 8:21. Yohana. Eh. Yohana 8:21. Eh. Sema hivi. Then Jesus said to them, again, I am going away and you will seek me and will die in your sin. Where I go, you cannot come. Wewe iko parwanji kabisa. Mimi nakwenda, nanyi hamtaniona. Mtanitafuta lakini hamtaniona. Nanyi mtakufa katika dhambi zenu. Na sio andiko moja wala mbili. Ukisoma Galatia 6:5, inasema na kila mtu ataubeba nini? Ataubeba msao mzigo wako. Wewe ambaye kwamba sasa hivi unafanya dhambi yako, ukitegemea damu ya Yesu, utabeba mzigo wako. Anasema nakwenda mimi, nanyi mtanitafuta, nanyi polepole mtakufa katika dhambi yenu. Nataka uangalie hii kamera. Ndio hii naiangalia. Waislamu wanasubiri andiko. Na kuongeza dakika 2 tena. Wapi Ukristo ni dini? Angalia kamera, wapatie, atuzungumzie msalaba wala damu. Wala ubatizo wala mwana wa Mungu. Unajua hauwezi ongea kuhusu Kristo kama hujaongea damu, kwa sababu hiyo damu ndio imetukomboa na ndio inafanya tujue kwamba sisi ni wa Kristo na ni damu ya Yesu Kristo. Hebu kidogo. Unaandika Ukristo ni dini. Biblia inasema vizuri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba wale watu ambao walifanya tabia za Yesu Kristo au ndio walitwa Kristo.
Na hakuna vile unaweza fanya tabia za Yesu, unaweza kuwa na tabia za Yesu Kristo kama hujakubali damu aliyomwaga msalabani. Waliitwa wa Kristo kwa sababu walikuwa na tabia. Ngoja, waliitwa wa Kristo kwa sababu tabia za Kristo zilionekana ndani yao kwa sababu walimuamini damu aliyomwaga msalabani. Hawezi ongea mambo ya Kristo bila damu ya Yesu. Kidogo. Mchungaji, unaandiko. Atuzungumzie watu wa Kristo. Tutakuja kuzungumza. Kuna Ukristo na kuna Uislamu. Tutakuja kujadili kama Waislamu na Wakristo watarithi ama kama Waislamu na Wakristo ni watu wa Mungu. Hii mada tutaweka. Tunazungumzia Ukristo na Uislamu ni njia. Differentiate between Ukristo. Ukristo ni njia kwa sababu hata Yesu Kristo mwenyewe alisema mimi ndio njia ya kweli na uzima. Andiko. Eh? Andiko. Yohana ngapi? Ni Yohana ngapi Ibrania? 14:6. Mimi ndimi njia. Hapana. Mimi ndimi njia na ukweli. Ni wapi kwenye Korani imesema mimi ndimi njia na ukweli? Mchungaji, usichanganye watu. Sijawachanganya. Huyu ndio anawachanganya, sio mimi. Pole. Sio mimi. Ndio unaona ananisumbua, huyu ndio anachanganya. Bishop, mimi ndimi njia na kweli. Mimi ndio njia na uzima. Na uzima. Sawa eh? Yeah. Mimi nani huyo? Huyo ni Yesu anaongea. Ndimi njia na uzima na ukweli. Kuna dini inaitwa Yesu. Hata kuna dini inaitwa Yesu. Eh. Watch, kama umeshamwamini Yesu, hata wacha tusiongee mambo ya dini sana. Wacha sasa tuongee mambo ya goja kwanza. Goja narusha huko. Usirushe huko goja. Wewe ndio unachanganya. Usichanganye. Unaona huyu? Ninafahamu. Sawa, nakwambia hivi ya kwamba hakuna vile unaweza fuata njia ya Yesu Kristo na ukapotea. Na ndio unaona sisi tumetulia. Na ndio unaona tunakuja mahali hapa ili tuambie kwamba Yesu ndiye njia. Wacha sasa mambo ya hizi dini tunaongea. Yesu Kristo ukimwamini njia umeipata, uzima umeipata na uhai umeupata. Na wewe nakuita kwa Yesu. Na unajua kile naongea ni kweli. Sasa unaweza endelea. Bishop, yeah. Dini yako gani? Sasa mambo za dini. Wewe dini gani? Mimi ni Mkristo. Wanataka andiko Kristo dini. Atu Kristo dini. Sasa kama Yesu Kristo ndio njia, ukweli na uzima, sasa ni dini gani unaongea? Si umesha kama umemkamata, hebu nisikize hapa. Huyu asiwachanganye. Hebu sikiza hapa. Yesu Kristo ndio njia, ukweli na uhai. Kwa hivyo kama uko na yeye, basi umetulia na uko ndani yake kabisa. Mimi hivyo ndio naamini. Kwa sababu hizi ni madhehebu tu watu wamejenga hapa na hapa na hapa za kuzuia watu kupigwa na jua na nini na vitu za ajabu ajabu hapa. Hapana, yule mtu ambaye unatakana ushike kabisa na ujue kabisa umemkamata na amekamata ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ukishashika huyo basi umetulia ndani yake. That's what I believe myself. Bishop, Yesu anasema mimi ndimi njia kabisa na kweli na uzima. Yeah. Kwa hiyo dini yako Yesu. Ndiyo, sasa kama kuna mahali naweza sema dini yangu, basi nitakubali ya kwamba dini yangu ni Yesu Kristo kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi na damu yake. Kidogo, sasa hapo nimetulia. Musa alikuwa dini gani? Musa, unajua tunapoongea kuhusu agano la kale, unajua kuna tatizo moja linawasumbua nyinyi Waislamu. Na nimewaambia siku nyingi sana, nyinyi mnatafuta uhai kwenye maandishi, lakini mwenye uhai mnamkataa. Unanielewa? Yaani nyinyi mnatafuta maandishi. Unajua mnanyanyua sana kama mnajua maandishi. Na mimi hata sijui ni nini mlikuja kufanya kwa Biblia. Kitabu yenu iko pale. Lakini mkiamua tuchimbuane, tutachimbuana kabisa. Mimi nakwambia hivi kabisa ya kwamba Yesu aliambia Wafarisayo na wale na waandishi wa barua, akamwambia kwamba nyinyi mnatafuta maandishi. Lakini mimi mwenyewe ambaye ameandikwa kwenye hiyo maandishi mnanikataa. Na hiyo ndio tatizo ile kubwa ambalo mko nalo. Ndio tuwezi elewana. Although tunapoendelea hivi, sasa unaona umeanza kuyayuka, umeanza kuelewa haya mambo. Askofu Geshoe. Musa unamwamini? Musa ni kati ya watu ambao Yahweh Elohim alitumia. Asante. Kukomboa wana wa Israeli. Asante. Goja kwanza, kukomboa wana wa Israeli kwenye taifa la Misri. Awapeleke wapi? Into the promised land. Sasa Musa waifu, dini yake, dini yake ndio tunataka kujua Musa. Sasa atuwe sema Musa alikuwa na dini yoyote kwa sababu Musa alikuwa Myahudi. Alikuwa Myahudi. Musa alikuwa Myahudi. Yesu dini yake? Yesu pia alizaliwa kwenye Wayahudi na tuwajifunza kutoka hapo. Ati dini yake. Yesu hakuwa na dini ati dini yake. Yesu hakuwa na dini ati dini yake. Yesu hakuwa na dini kwa sababu alikuwa tu anaenda hizo synagogue na anaongea. Sasa angalia kamera, waambie Yesu alikuwa hana dini. Sasa
Atinuambia shaka. Yesu ni mwana wa Mungu. Yeye ndiye mwanzilishi wa dini. Acha kwanza, Yesu ni mwana wa Mungu na ndiye mwanzilishi wa dini ya Kiislamu. Yaani sio ya Kiislamu, ya Kikristo. Hivyo ndio nimesema. Haya. Naona mchanganya bana. Huyo ni askofu. Unajua Dr. Bala. Unamsikia? Namsikia. Unampata eh? Kwa hiyo huyo ni Bishop Gishohi, askofu. Yeah. Anakuambia hivi. Yeye mstafute dini. Yesu basi ametosha kwa njia. Na hii njia hajasema ina jina yake. Ya pili anasema Yesu mwenyewe alikuwa hana dini. Na Musa alikuwa Myahudi. Huyo ndio Bishop Gishohi. Yeah, na hivyo mimi ndio nimeongea. Tunaheshimu dini wote. Yeah. Na wakati namregesha hapa sio kwamba namdhalilisha ama nataka athibitishie watu kwa sababu hatuwezi kwenda kichwa kichwa ama twende tu kwa ushuhuda. Kwa sababu mimi nikimwachia huyu ushuhuda, hawa wanapenda ushuhuda. Na kazi yao ni ushuhuda. Kwa hiyo nikimwachia hapa, tutakaa hapa 3 hours na itakuwa ni ushuhuda nilimuona Yesu juu ya mti nikaokoka. Huyo ni Bishop. Tunakuja kwa Bwana Gerishen Odare. Unajua anasema ni mtume Gerishen. Utume mimi naona atakuja kuvua tu. Kwa hiyo nampa doctor na sijui kama na yeye pia atakuwa kama Bishop. Nataka usitiki kwa mada. Messianic. Umesaya Waislamu wanauliza kila siku, wananifuata inbox Facebook, wananifuata, wananiambia jamaa lazima hebu waeleze watu Messianic. Ni dini au ni imani tu ya kawaida ya kumtafuta Mungu au ni dini? Tumia dakika yako 7. Mada ya mwana sijui damu hizi tutaweka siku yake. Leo ni tunajadili njia dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa karibu kwa dakika 7 mtumishi. Shema Israel. Yawe Eloheinu, Yawe Ehad, Mode Ani Ifeineka, Melech Haive Hayam, Shehe Kezata Vemishmarti, Dikem Laraba Emunateka, Avinu Shabashamaim, Yit Kadesh Shimka, Tavo Malkuteka, Ye ase ratsoneka na asa uva aret et vashamaim. Ten lanu hayom lechem shukeinu. Yuselak lanu et ashmatenu ka asher. Solekim anaknu la asha shemulanu. Ve al tevienu lidei ki im hadzilenu minhara. Kile kaha mamlaka ve agevura. Behati feretle ole mei, ola mim amei. Baada kumshukuru Yawe Elohim wa Israeli, wa bingu na nchi, na kumsifu mokozi wetu Yeshua Hamashia, nataka niseme kwamba katika imani ya Biblia ama maandiko matakatifu, wacha niseme hivyo, natumia neno Biblia kwa makusudi ya kufundisha. Katika maandiko matakatifu haturuhusiwi kutumia neno dini. Haturuhusiwi kutumia neno dini. Hiyo haina maana ya kwamba tukisema hivyo tutakuwa makafiri. Hatutakuwa makafiri. Lakini kuanzia mwanzo Adamu akiwa katika bustani walikuwa na kitu inaitwa ushirika. Hawakuwa na dini. Ila Al-Karim inadai ya kwamba Adamu alikuwa Muislamu, lakini hajatuambia alikuwa anaenda msikiti gani na kibla yake ilikuwa inaelekea wapi na alipiga shahada ipi. Watadai kwamba Adamu alikuwa Muislamu, na mimi kwa mujibu wa Kiislamu nafahamu fika ya kwamba shahada ina jina ya Muhammadan Rasulullah. Sasa sielewi huyu Adamu alipiga shahada ipi, alitumia jina ya nani ama alitumia jina yake mwenyewe ya kwamba Adam Rasulullah alitumia shahada kwa namna gani. Kwa hivyo kuna mambo mengine hayaingii akilini. Ukidaisha ya kwamba mtu fulani alikuwa wa dini fulani, basi ni sharti tuone alijiungaje na hiyo dini. Kwa sababu maandiko yanasema tu dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa Qur'ani inasema hivyo. Ukisema Nuhu pia alipewa njia katika Biblia. Nuhu alionyeshwa njia. Na neno nasema kwamba alipata neema, hakupata dini, alipata neema mbele zake Yawe Elohim. Lakini ukija kwa Qur'an itasema
ya kwamba Nuhu alikuwa Muislamu. Sasa Nuhu aliishi kabla ya Muhammad, na tunajua shahada pia bado ina jina Muhammad Rasulullah. Kisha ukija kwa Ibrahimu, Ibrahimu alipata neema akaonyeshwa njia. Kwa hivyo wa Masihi wako katika imani ya njia, yani njia ambayo Yeshua anakuja kudhibitisha katika Yohana 14 aya yake ni ya 6. Inasema mimi ndimi njia, mimi ndimi kweli, mimi ndimi uzima. Kwa hivyo Yeshua hajaleta dini. Na ukifanya uchambuzi wa neno dini ni ubunifu wa tabia na mienendo za kutaka kumfikia Maulana katika akili ya mwanadamu mwenyewe. Na kama si katika akili ya mwanadamu mwenyewe, ni katika itikadi, tamaduni za kimila na desturi. Kwa hiyo wakati ambapo Musa pia amekuja ulimwenguni, Musa akaletwa kwa njia, akatolewa kwa itikadi za Wamisri, akaletwa kwa njia. Na hiyo njia ndio inaitwa imani, yani kwa Kiebrania inaitwa imani, imani kuamini. Unapomwamini Yawe Elohim, kwa sababu yeye ni njia, katika jangwa yeye ni njia, katika bahari yeye ni njia, katika anga yeye ni njia, katika misitu yeye ni njia. Kwa hivyo yeye ni njia katika sehemu zote za ulimwenguni, hapa duniani, chini ya bahari na kila sehemu. Kisha tutafika kwa Daudi, aliletwa katika njia. Kisha tutafika kwa Isaya, aliletwa katika njia. Tutaenda kwa Suleiman, alikuwa katika njia. Tutaletwa katika Jeremia na wengine wote, hadi unafikia Yeshua Hamashia, ambaye sasa anataka kujumuisha ulimwengu mzima, ambao sio ulimwengu wa uzao wa Ibrahimu katika mwili, bali wawe katika njia hii kupitia imani, waitanishwe na baraka za Ibrahimu ambaye alikuwa katika njia. Kwa hivyo umasihi ni nini? Umasihi ni kushika amri za Yawe Elohim, ambazo ni amri 613. Amri hizi 613 ambazo ziko katika maandiko, zingine ni za wanawake peke yao, zingine ni za mume na mke, zingine ni za baba kwa mtoto, zingine ni za mama kwa watoto, zingine ni za mama kwa mume wake, zingine ni za watu wote kwa jumla kama jamii, zingine ni za majirani kwa jirani. Kwa hivyo njia ni kushika amri. Hiyo ndio imani ya Wamasihi. Wanashika amri wanapoletwa katika njia hii ya uzima wa milele. Jambo lingine, ili kudhibitisha kwamba Masihi ni mtu aina gani, anazishika sikukuu saba. Sijui Waislamu wana sikukuu zao kama vile Ramadhani, kuhiji na mambo yale hayo mengine. Lakini katika imani ya Kimasihi tuko na sikukuu saba. Sikukuu zile saba zinaanzia na Sabato. Ukiona mtu ameheshimu Sabato, basi mtu yule yuko katika imani. Ukiona mtu ameipuuza, kuidhalilisha, kuikanyaga, kuiletea visababu Sabato, basi mtu yule hayuko katika imani ya maandiko. Kisha baadaye anaifuatililia na sikukuu ya Pasaka ama ya Passover ukipenda. Sikukuu ya Pasaka ama Passover ni wakati unataja kile Mwokozi amekufanyia kupitia dhabihu yake kuu aliyoifanya pale Golgotha. Hii inaitwa sikukuu ya Pasaka. Kisha tunaenda katika sikukuu ya matunda ya kwanza. Wakati ambapo Yeshua Hamashia amerudi tena katika mwili, maandiko yanasema kwamba alirudi na matunda ya kwanza, na akamwambia Miriam usiniguse, maana sijapaa kwa baba. Kupaa kwa baba ilikuwa na maana kwamba zile wale watu waliofufuka wa kwanza alipaa nao kama matunda ya kwanza, ambayo ilikuwa ni shadow picture ya ile sikukuu ya first fruit offering. Niposa anamwambia usiniguse. Kisha ukitoka pale kuna sikukuu ya majuma ambayo inaenda siku 49, ambayo siku ya 50 ni Pentecost. Na sasa kama Yahya ibn Sharaf, sijamuona akishika sikukuu ya vibanda ambayo inaletea ile idi ya Shavuot kwa Kiebrania, ambayo inaitwa Pentecost. Yaani ile siku Roho Mtakatifu alishukia wanafunzi katika chumba cha juu. Shadow picture yake ni ile siku Yawe aliteremsha Tora kwa Musa na wana Israeli juu ya mlima wa Sinai. Niposa wanafunzi waliambiwa wawe juu.
Moshe alipewa Torah akiwa juu ya mlima Sinai, wana wa Israeli wakishuhudia na amri kumi na maandiko, na wanafunzi walipewa Ruha HaKodesh, Roho Mtakatifu, wakiwa juu ya chumba cha juu. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya imani. Tukitoka pale tunaenda katika sikukuu nyingine inaitwa ya tarumbeta. Sikukuu ya tarumbeta inatuweka tayari kwa tarumbeta kuu itakayopulizwa kwa wale tayari wameamini na wanamfuata Yeshua Hamashia. Tukitoka pale tunakuja kwa idi nyingine inaitwa ya Yom Hakipurim, yani sikukuu ya atonement, sikukuu ya ondoleo la dhambi kwa taifa la Israeli. Kwa hiyo nasi pia kuna siku baada ya Yeshua kutoa kafara yake ya damu, ulimwengu mzima wanayo nafasi ya kupata ondoleo la dhambi, kwa sababu Yohana anasema huyu ndiye mwana kondoo aondoae dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya imani. Sasa nisipomuona Yahya ibn Sharaf katika nyanja hizo ambazo nazihesabu, ni muda unanipa kisogo, nimebakisha kama mbili, lakini nitakata tu kwa sababu lazima tuheshimu mwenyekiti. Nisipomuona ibn Sharaf, nisipomuona mtu yote ama Mkristo katika nyanja hizo ambazo nazozihesabu, basi tunajua bayana fika mtu yule hayuko katika nyanja za imani. Kwa hivyo sisi wa Masihi tuna imani na wala si dini. Dini ni mbinu za mwanadamu kujibunia vitu zake, alafu analeta watu na masheria zake, anachanganya mambo zake na hadithi zake, alafu anasema sasa watu wazifuate, alafu tutamfikia Mwenyezi Mungu. Hiyo sio sehemu ya imani ya wa Masihi. Baruka ta yawe Eloheinu mele kaulam. Kwa hiyo huyo ndio askofu au Dr. Gerishen anasema hawa hawajajengwa juu ya dini kama vile nilikwambia, na hakuna dini, na kutokukua na dini haitawafanya kuwa makafiri kabisa. Na anasema umesaya sio dini, njia. Kwa hiyo hapa bado hakuna dini. Mungu anasema Yesu ndio njia. Anasema Yesu alikuwa hana nini? Hana dini. Na Musa alikuwa hana dini. Kwa hiyo hawa manabii wote kwa ujumla, yani ukiangalia akili kwa mtu amesoma kibiblia, ndia kama njia ni dini, na unasema walikuwa hawana dini, na maana walikuwa hawana njia, alafu kaingilia kwa masuala ya Kiislamu. Sasa mimi nataka niwathibitishie mimi nafuata dini, njia ambayo kwamba Mungu karidhia. Ukisoma Qur'ani sura ya 5 aya 3, Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kama nyinyi hamna dini, sisi dini yetu Mungu anasema leo hii tumekukamilishia dini yenu, na nikatimiza neema yangu juu yenu, na nimewaridhia Uislamu uwe dini yenu. Kwa sisi Uislamu dini yetu, na tunaamini Yesu mtoto wa Maria alikuwa Muislamu, alizaliwa Baitul Maqdis, karibu na msikiti wa Baitul Maqdis ambayo kwamba kwa Yerusalemu. Na tunaamini hekalu ni yetu na itarudi kwetu. Na mpaka sasa hivi tunaswali ndani, na manabii walikuwa wanaswali ndani ya hekalu. Kanisa ambayo kwamba leo watu wanagombania na kupigania, Yesu hajawahi kuingia wala haujui kanisa. Sio naongea. Sio unajifanya unisikii. Sasa unatambui. Mungu hatambui kitu inaitwa kanisa, na wakati wa manabii kulikuwa hakuna kanisa. Kulikuwa na sinagogi na hekalu na manabii ambao kwamba tunawaamini. Alafu kuna nimempenda Gerishon. Sasa leo umekuwa na hiyo hoja zinakusumbua. Hiyo hoja ya shahada leo nataka umefika kwa mwalimu mwenyewe. Naam. Leo nitakufundisha. Kwa hiyo nikimaliza kwanza kudhibitisha Uislamu. Aya ambayo kwamba alisoma, sihitaji kusoma. Allah anasema inna dina inda Allahil Islam. Hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Yaani hakika njia kweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu, ndio tafsiri. Ad-din hiya tariq. Na katika aya nyingine 626 Mungu anasema hakika dini ya Uislamu ndio njia Mola wako iliyonyooka. Na ukisoma Biblia, Daudi anaambiwa na Mungu, nitakuongoza katika njia iliyonyooka. Manabii wote kwa sisi kwa mjibu wa Qur'ani walikuwa Waislamu. Ukisoma sura ya 3 aya 52 Nabii Allah Isa ama Yesu au Mesaya Masihi aliwageukia wanafunzi akawaambia, alipoona ukaidi wao umeshtadi, akauliza man ansari ila Allah, nani wasaidizi wangu kunusuru dini ya Mungu? Wanafunzi wakasema sisi tuko tayari na tumenyenyekea. Yani ukirudi katika mantiki, sisi ni Waislamu. Ukirudi katika mantiki ya Kiarabu,
قالوا آمن فشهدوا بأننا مسلمون فشهدوا بأننا مسلمون ukiangalia Musa katika sura ya 10 aya 84 anawaambia wanafunzi mtegemeeni Mwenyezi Mungu kama nyinyi nyinyi waislamu wao hao manabii wote na walikuwa na swali na kitu ambacho kwamba nataka niweke bayana leo kwa dokta kabla ya kibla hii ya Makkah kibla waislamu ilikuwa ni Baitul Maqdis ama Yerusalemu hiyo ndio ilikuwa kibla yetu ya kwanza na tunajivunia ukiingia katika ile msikiti kitu nataka nikwambie kuna pale inaitwa Kubbatu Sakra ndio pale Yesu mtoto wa Maryam alinyanyuliwa na Mwenyezi Mungu alipoingia pale Mwenyezi Mungu akabadilisha ile sura akaivika kwa mtu mwingine na akamnyanyua pale Kubbatu Sakra na ndio ilikuwa kibla ya kwanza na ndio watu wale manabii walikuwa wanatufu na pale kibla ya kwanza si Petra nani misikiti yote ya utatuthibitishia hapa misikiti yote ya zamani ambazo zimechimbuliwa hata andiko utatupa utanipa leo andiko moja utanipa andiko moja na acha nimalize muda wangu utanipa okay. Andiko moja katika Biblia kibla ya kwanza ilikuwa nikipata leo unanivua kanzu hapa na maji iko pale kwa hiyo kibla ya kwanza yetu ilikuwa Baitul Maqdis na manabii walikuwa na swali pale na ndio unaona inakuwa ngumu kudhibitisha Ukristo kwa sababu leo nimemshangaa pia Gerishon. Mimi nilikuwa nasubiri anithibitishe dini ya Musa kwa sababu yeye Myahudi. Kumbe ni ule Uyahudi wetu wa huku, Uyahudi bandia. Uyahudi bandia. Kwa hiyo alirudi pale pale akashirikiana na mtumishi wakakosa dini. Hatuna dini. Na sisi kama kwa njia sio dini, nyinyi mko na dini. Pole pole. Na hiyo neno njia umenikumbusha point ya tatu. Manabii wote walikuwa ni njia. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa njia. Lakini mimi Muislamu kiniuliza dini yangu niende kwa passport nikuandikie andika Muhammad. Sasa kama njia yenu ni Yesu mbona msiandike katika mapassport ama kwa wakati mnasajiliwa? Hakuna kitu inaitwa lugha ya serikali ambayo haelewi imani. Hakuna dini inaitwa inaitwa Yesu. Yesu mwenyewe alikuwa na dini. Sasa leo wanamfanya Yesu kafiri. Kwa sababu pagans ina maana alikuwa hana dini. Ukiangalia Muhammad katika sura ya 3 aya 31 Mungu anasema kama mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni mimi Muhammad. Ni aya gani nasema mimi Muhammad mimi ni Muislamu. Nani? Pole ninakupatia aya ziko nyingi zaidi ya leo ndio umefika nakwambia. Kwa hiyo Muhammad alikuwa njia. Kwa hiyo hata Nabii Musa alikuwa njia, Daudi alikuwa njia. Lakini hakuna njia leo mtu utamuuliza kwambie njia yake ni Musa au njia yake ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aingie katika Uislamu mzima. Hiyo ukisoma sura ya 2 aya 214 Mungu anaambia aingie katika Uislamu mzima uzukulu fi silmi kafa. Kwa hiyo Uislamu dini yetu imekamilika, sisi tuna njia ambayo kwamba inamuelekeza mja kwa Mwenyezi Mungu. Sisi hatuwezi kuwa bila njia. Mwenyezi Mungu ameridhia njia yetu na ni Uislamu. Na tukirudi katika Biblia sasa. Yesu mtoto wa Maria ambaye kwamba wanamfuata alikuwa anatawadha. Alikuwa anaswali katika msikiti wa Wayahudi. Leo huwezi kumpata Mkristo ajikaze kabisa. Aseme na mimi sasa nitatawadha. Nitakwenda ni swali. Haya Biblia inatambua ukisoma 5:20 inatambua wakati wa Yesu kulikuwa na makadhi. Chunga mshtaki asiende kushtaki kwa hakimu na hakimu akakupeleka kwa kadhi na kadhi akakutupa gerezani. Kwa hiyo kulikuwa na kadhi. Ukisoma Nehemia 11 ukisoma 11:26 utaona pia kulikuwa na mashehe. Inatambua mashehe, inatambua kadhi. Wanafunzi walikuwa watawadha. Walikuwa hawa manabii walikuwa na swali. Yesu 4:16 Luka 6:6 kitabu cha Luka. Haya ukisoma Musa pia alikuwa na swali pale ndani ya msikiti. 15:21 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sasa leo mbona nyinyi leo msijikaze? Mseme basi kwa sababu hata mimi nikienda Isili na swali kwa msikiti ya Wasomali. Nikienda Muranga nitaswali kwa msikiti ya Wakikuyu. Ukienda Kindu Bay ambayo sehemu ambayo kama nilihubiri nikapata zaidi ya Wakristo 128 wamesilimu. Ukienda pale kiongozi pale ni Mjaluo. Ustaz Shabani ni Mjaluo. Kwa hiyo pale nikienda na naenda kuswali kwa msikiti ya Wajaluo. Sasa leo ninyi mbona msijikaze mswali msikitini subutu? Kwa hiyo dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hapa tu ilikuwa ni mada. Na nitampa Okoth tusimdhulumu. Nakupa dakika 5. Ueleze umeona hapa ameeleza umesayani, ameeleza Ukristo,
Wanasema hawa hawana njia, hawana dini yani. Tuna njia, hatujasema hatuna njia. Hawana dini. Tumesema mambo ya dini, hizo ni manyumba tu watu wamejenga wanakutana huko. Wenzetu sisi tunayo njia kabisa, sio dini. Wanasema wao hata si hata na Yesu Kristo. Manabii wote walikuwa njia. Wanasema hawa wanafuata manabii lakini hawana dini. Hata mimi kusema nikienda Muranga pia naweza shiriki tu kwenye mahali watu wamekutana wanaabudu. Unanielewa? Sio wamesema kwamba ukienda Muranga utaenda msikiti wa kuna zile manyumba. Hebu nielewe hapa. Sisi tuna njia. Ya, sio manyumba, tuna njia. Umesema ukienda Muranga utashiriki. Sio umesema ya kwamba ukienda Muranga kuna msikiti kwa hapo. Hebu be honest, angalia kamera. Nauliza hivi. Sasa mimi ni honest bwana, usiniambie hivi. Wewe ni kiongozi wa kanisa, usiruka kanisa leo mbele ya kamera kabisa. Na unawaita watu wakuje makanisani. Nipe andiko moja, Yesu ameingia kanisani. Yesu ameingia kanisani. Hizi sinagogi zote alipita huko ndani. Acha hapana, hapana, sikiza hapa. Wacha nijibu. Wacha nijibu. Haya. Yesu hata ukimtazama vizuri kwenye Biblia, kwenye the gospels, isipokuwa ni wale wanaume 12 alikuwa anatembea nao, hata wakati wake mwingi sana alitumia nje kwenye wenye dhambi na milima huko akiomba. Hapa tuko sinagogi, hata akiingia kulikuwa kunatokea vurugu mechi. Kwa sababu yeye ako na njia nao wako na dini. Unanielewa? Hawa kona dini, yako na njia. Akiingia pale ndio ulikuwa unaona. Na ndio una Yashua ameingia, Yashua kija kwa Islam inakuwa vurugu mechi. Inakuwa baba huyo. Alikuwa aingii kwa sinagogi moja. Ukisoma Matendo alikuwa aingii kwa sinagogi moja. Alikuwa anaingia kwa masinagogi nyingi. Akiingia pole pole. Na alikuwa akiwavua wanafunzi akiwapeleka katika masinagogi. Mimi nimeuliza swali. Hamna mahali popote aliwavua kuwapeleka masinagogi. Amewavua. Hamna. 99 Hamna. Alikuwa waacha mambo 99 kuvua akasema kuvua. Kuna mahali alivua. Wewe usisome andiko. Usitudanganye. Waacha kabla tutasoma andiko usitudanganye. Kidogo mtumishi. Tisa ngapi? Angalia kidogo. Mtumishi. Hebu kwa mkweli. Unazunguka unarukaruka. Mnatoka polepole. Mimi sijaruka. Wewe ndio unaruka. Mimi nimetulia. Bishop, wewe ni kiongozi wa kanisa. Na usiwasaliti wa Kristo. Wapi Yesu kaingia? Sasa ndasaliti wa Kristo aje. Wapi Yesu kaingia kanisani? Ati Yesu akaingia kanisani? Yeah. Ile kitu alifanya ni masinagogi, alikuwa anaingia huko kufundisha watu. Mimi sitaki kisina. Wapi ameingia kanisani? Kanisani wapi? Ameingia kanisa. Neno church. Wewe si unaingia kanisa? Neno church. Mimi nimekuambia kwamba jina hilo kanisa lilianza wakati gani? Alianza wakati gani? Hebu mjibu kwa sababu naona kama kidogo twende kisome tu. Bisho kwa mujibu wa maandiko watu wakikusanyika au ndio wanaitwa kanisa watu. Hata hiyo nakubalia na wewe. Watu wakikusanyiko ndio inaitwa kanisa kwa Kigiriki. Assembly hivi huyu ana huyu ni kiongozi wa kanisa. Kabisa? Na anawafundisha watu ndani ya makanisa. Na wanaandika kanisa. Jengo libeandikwa nini? Hata hapa tumepita hapa kanisa la Katoliki hapa. Tumeipata hapa. Ileleshwa. Ya. Wapi? Sababu yeye anadaisha Yesu alikuwa anaabudu kanisani, alikuwa anaswali kanisani. Kanisa imeanza wakati gani? Tupe tu elimu kwa mjibu wa Biblia. Kanisa hii ambayo kwamba wanadaisha imeanza wakati gani na imeanza na kina nani? Na imeanza katika mji gani? Neno church ukitafuta katika Genesis mpaka Revelation hutaipata. I mean Genesis mpaka Malachi hautaipata. Hiyo neno church hautaipata. Sasa neno hili linatoka kwa Wagiriki. Ekklesia. Aba ekklesia. Sasa neno ekklesia kwa Wagiriki ilikuwa ni assembling for various reasons that were not necessarily religious. Hazikuwa lazima ziwe za imani ama za kumwelekea Yawe Elohim. Sasa pale ndio kuna kwa na kuteleza. Ya kwamba watu wa imani wametoka kwa Biblia wakaita maeneo ya makusanyiko na majina ya kipagani, pale ndio panakuwa na shida. Lakini wao wenyewe wakikusanyika hivyo tu, pale wamekusanyika hata kani nje kwa jangwa, mahali popote juu ya mlima, hiyo mkusanyiko ya watu, hiyo ndio inaitwa congregation. Kuna baadhi ya maneno ya asili, kwa mfano Bible ama Biblia, kanisa. Ukirudi kwa Wagiriki ina maana tofauti kabisa, lakini ina maana imekufa. Hawa wamejenga hoja. Wamejenga hoja na wakajenga majengo. Hawa kuna wa Katoliki, SDA, makanisa mengi, na hata bishop anakwenda. Ukiona Jumapili mtu anakwenda kanisani. Hii inazungumzia hii ya majengo hii. Ya majengo itakuwa tuko kwa maandiko, ni upagani. Sasa itakuwa ni upagani na supermarket za watu, hata tuliseme hivyo. Supermarket za watu za kupokeaga unga na watu wanaonesha vibeti vyao. Vile bishop amekuwa mkweli leo.
akuenda kwa Ukristo, alikuja hapa kwa Yesu. Nilikatalia hapo tu kwa sababu hauwezi taja kanisa hizo mambo zote unaongea kama hujakamata Yesu. Kanisa huyo ndio njia. Kanisa huyo ndio mwanzilishi wa hiyo mambo yote tunaongea, mambo ya hiyo makanisa unaongea. Kanisa imekuja na wapagani, na wapagani ndio wameanzisha nini? Jina hilo. Jino kanisa. Naam. Na Ukristo. Ukristo pia hiyo tamko, hiyo neno Ukristo. Kwa sababu kuna watu wanajivunia. Dini yangu bana mimi Mkristo. Kama vile unajivunia dini yangu ni Muislamu. Mimi nimethibitisha. Sasa tuende kihistoria tu. Yeah. Unajua history. Jina Ukristo, ukisoma gospel zote nne, ukisoma Matthew, Matithiahu, usome Marcos, usome Lucas na Yohanan. Neno Ukristo hakuna hapo. Okay? Hakuna. Amna, ameongea ukweli. Ukisoma hiyo gospel zote nne, neno Christianity is not there. Inasema tu na mwafanye wengi kuwa wafuasi wangu, ama waaminio wangu, my believers. Sasa sababu ya Wakristo kutupa neno hamoshiakim wakadandia neno la wapagani, it bogs my mind. I don't understand what is happening. Ni makuhani wameanguka mtikazi hapa. 2.5 Wakristo wanaokuangalia. Wameanguka mtiani kubwa kabisa. Wakristo wote. Kabisa wameanguka mtiani. Kwa sababu Mesali sema muwafanye wengi kuwa hamoshiakim. Nafikiri anaweza angazia hapa maandiko ya Kiebrania iko hapa. Ionekane vizuri. Ya kwamba hapa hatujaribu. Biblia haijaandikwa kwa Kijaluo wala Kikuyu wala Kikamba wala Kiingereza wala Kilatini wala Kigiriki. Hapana, Biblia imeandikwa kwa lugha ya Kiebrania iko hapa. Sasa neno ambalo linatumika hapa ni hamoshiakim. Hamoshiakim. Naam. Hilo ndilo neno na hilo neno limetupwa nje ya makanisa hii yote. Unaona watu wamejazana hapa kila Sunday, watu wanakuja na magari mazito mazito. Kwa hiyo hawa na hiyo neno imetupwa nje mbali kabisa. Kwa hiyo hawa na alafu wakangangania tamko la waabuduo sanamu katika mji wa Antiokia. Hiyo ni Matendo ya Mitume 11:26. Unaona? Sasa wakati unabatizwa jina na mwabudu sanamu na unachukua hiyo jina unakimbia nayo. Wewe na mwabudu sanamu hamko mbali. Hewa yake ya kuabudu sanamu imekufunika. Na ndio unaona kuna hii pepo kubwa ya Wakristo kuabudu vitu tu za kisanamu sanamu. Kwa sababu walibatizwa jina na waabuduo wa sanamu. Unaona? Sasa watu wa census wakikuja, ukimwandikia kama mimi watu wa census walipokuja, nikasema mimi ni Masihi, akasema hii ni dini gani? Sasa badala ya nihesabu na watoto wangu na mke wangu na familia yangu, ni kwanza namfundisha, nampa elimu. Anasema we only know Christianity and Islam. Namwambia show me Christianity ambayo ililetwa na Mwokozi. Hakuna. Na wewe kamthibitishia umesaya hii si. Nikamthibitishia hii ni imani, ni njia. Wewe acha kuniambia nijaze vitu za sanamu hapa kwa census yako. Kwa hiyo unajua siku zote tarehe na historia iko wazi kabisa. Kwa hiyo tunarudi kwa Okoth. Nakupa dakika, sitakupa kama walimu, nitakupa dakika yako 5. Ujinafasi. Okay, kwa wenzangu wasikilizaji. Sauti tu. Wenzangu wasikilizaji, niwasalimu nyote, amjambo. Yeah. Barabara kabisa, walimu wamezungumza kuhusu Uislamu na Ukristo. Na saa, Bishop hapa ametuambia ya kwamba Ukristo ni njia. Kumaanisha hata mimi nikichukua njia ya kuelekea Githurai, hiyo mimi ni Mkristo. Kisha, lakini lazima hiyo njia umtambue Yesu Kristo. Unaweza enda Githurai tu tumie njia. Lakini hapo ongea kuhusu njia, ujue nakatalia kwenye Yeshua Hamasia ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hebu tumalizia tu. Tumalizia kwamba katika kama wewe mwenyewe ulikuwa unamwamini, ukweli ulikuwa unafanya kanisani nini? Hiyo miaka 3. Si ulikuwa unasema yeye ni mwana wa Mungu. Ngaja. Bishop. Unajua daktari hapa amefundisha kanisa ni neno la kipagani. Usitumie sana. Malizia. Tulikuwa tukielekea kanisani. Sisi tulikuwa tunaenda kanisani tukijua kanisani ni jengo na ni lazima. Juu unapata uwezi kaa kwa nyumba, mzazi anakuambia ya kwamba watu wanafanya nini? Wanaelekea kanisani. Hebu toka nje, tunafunga mlango. Hapo ndo unapata Wakristo wengi. Asa unapata mtu ako kanisani ilali hiyo siku kaa kanisani, tunaenda michezo, tunatoka tunaenda. Ndiposa nilipokuwa nimeketi kachini nikifuatilia mdahalo wote kutoka Maua, Meru, kisha kulikuwa na ingine hapa kijijini hapa Mukuru industrial area. Kisha ndiposa nikakuja nikagundua ya kwamba ukweli jina Ukristo haupatikani katika Biblia. Ilali tulipokuwa Sheikh Yaya walipokuwa wakitupa mafunzo katika
Qur'ani tukufu, tulipata ya kwamba Uislamu ndio dini takatifu ya Mwenyezi Mungu, Mungu aliye hai. Unasikia Bishop? Sasa wewe haya ndani ya moyo wako unajua kabisa, si ndio tumetulia tuko kwenye njia. Na wewe unajua kabisa yale umepotea. Yale unajua tu hii. Hata wale wanajua wale wanatuangalia pale. Sasa uamuzi wako? Uamuzi wangu? Nawaita wengi wasiojua ukweli wakuje na wakaribie katika dini takatifu. Kwa hiyo umeamua kujiunga na Uislamu? Nimeamua kujiunga na kutetea dini ya Uislamu kwa maana Ukristo nimetafuta na saa nikiwa na marafiki zangu wa Kristo. Mm. Nakupa dakika tatu. Huyu mtu huyu kijana ameamua kuwa Muislamu. Yeye amesumbuka tu. Akipata neno Ukristo anarudi huko. Wewe mrudishe na nguvu hiyo pao unasema. Sasa unajua ile kitu iko kuna maamuzi ya mtu. Na ningetaka kwanza nikusomee hapa. Wacha nikusomee ile andiko. It is in the book of Romans, Warumi. Wacha nikuonyeshe hapa. Warumi. Acha nikuangalilia hapa vizuri. Warumi 10 mstari wa 9 inasema, wacha nianzie mstari wa 8. But what does it say? The word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith which we preach. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you shall be saved. Ni yeye mwenyewe nikisha hubiri aamue na moyo wake, sio mimi nijiforce ndani yake. Yeye mwenyewe nikisha mhubiria ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, na akubali na moyo wake na akili na kinywa chake, basi yeye mwenyewe ataokoka. Unajua, angalia sasa, Bishop ndio huyo katoa andiko. Yeah. Yaani yeye Mungu. Tena Mungu mwenyewe tena afe apatikane na mauti. Siku tatu akae kaburini. Wanadamu hawana Mungu tena afufuke. Utainua kidole moja shahada. Sema ashhadu. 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 An la ilaha illa Allah. Wa ashhadu. Wa ashhadu. Anna. Muhammad. Rasulullah. Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Na kutamka kwa ulimi. Na kutamka kwa ulimi. Hapana Mola. Hapana Mola. Apasaye. Apasaye. Kuabudiwa. Kwa haki. Kwa haki. Isipokuwa. Isipokuwa. Allah. Allah. Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu. Ambaye. Ambaye. Hazai. Hazai. Wala hazaliwi. Wala hazaliwi. Nakiri kwa moyo. Nakiri kwa moyo. Na kusema kwa ulimi. Na kusema kwa ulimi. Hakika. Hakika. Muhammad. Muhammad. Ni mtume. Ni mtume. Nabii. Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu. Na Yesu. Na Yesu. Musa. Musa. Wote mitume wa Mungu. Wote mitume wa Mungu. Ushakuwa Muislamu. Takbir. Allahu Akbar. Umekuwa Muislamu. Yaani umemwacha Yesu. Tayari ume. Sasa umemwacha Yesu ukarudi padu. Tutakutana huko mbele. Umekuwa Muislamu kwa hayo maneno machache. Sasa nataka umwambie Bishop. Kwaheri na Ukristo wako umeshindwa kudhibitisha. Huyo hapa. Sema tu. Mimi kwa heri na Ukristo wako mshindo. Mimi hata sio mimi ataikana ambie. Aambie Yashua. Aambie Yesu ya kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Ni asio mimi kwa sababu mimi sikumfuyu hapa. Mimi sijamfia msalabani. Mimi sijamfia msalabani. Ni hivi. Wote waambie kwa heri tu. Sasa sisi hawezi kuambia kwa heri. Umeshindwa. Hapana. Kwa kaka yangu umekuwa Muislamu. Katika Uislamu kuna majina. Umemwacha Yesu. Kuna majina mazuri mazuri. Haya. Wewe ni Mjaluo? Naomba uangalie kamera pale. Waambie Wajaluo hakuna dini ambayo kwamba itawasalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Uislamu. Na Dr. Gerishon hapa ni Mjaluo. Ongea tu. Sema tu na Kijaluo, waambie Wajaluo jisalimisheni kwa Mwenyezi Mungu mwe Waislamu. Meoga ndawa. Eh? Ongea kanisa mabrokelo ije wanyasai. Makmana kanisa mala moja nyasai achiel. Kachiel kodja tichine man Muhammad. Karibu sana katika Uislamu. Katika Uislamu kuna majina mazuri mazuri, jina nyingi. Tayari ushakuwa Muislamu. Ungependa na umeslimu kwa khiari yako. Hujapewa pesa? Hujapenda labda mwanamke au kutafuta kazi? Eh? Katika Uislamu kama umekuja kutafuta hiyo utarudi. Kama umetafuta njia ya haki na kweli umepata. Sawa?
Na kama leo utapewa kitu, utakaa. Sisi dini yetu hatununui watu. Hata si watu wenyewe wanafuata watu. Na uwezi kupata Muislamu amekuwa Mkristo subutu dunia inaisha kesho. Ungependa jina gani katika majina? Kuna Abdullah, kuna Abdullah, kuna Abdullah, kuna Muhammad, kuna Isa, Yesu. Yaani tunajiita mpaka na jina Yesu. Uwezi kupata Mkristo anaitwa Yesu. Na akipatikana kesho anapigwa kanisani. Kuna Yesu, kuna Musa, Daudi, Muhammad, Zakaria, Ibrahim. Ungependa jina gani? Ibrahim, baba wa imani. Bado si unaona bado anarudi kwa Kristo. Ibrahim, Kasa angenyanyua Muhammad, lakini si bado amekwepa. Hapana. Ibrahim Mungu anasema katika sura ya 3, aya 68. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema inna awla an-nasi bi Ibrahim alladhina taba'uhu wa hadha an-nabi. Wale waliokuwa karibu kabisa na Ibrahim ni huyu mtume Muhammad na waliomfuata Muhammad. Ndio tuko karibu na Muhammad na Ibrahim. Na Ibrahim alituzalia kidume Ismail. Na katika Ismaili mtume wetu Muhammad mtume wa ulimwengu mzima akatokea pale kigogo. Jemedari. Kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu mtukufu wa daraja. Mtukufu wa daraja. Kwa hiyo hapa kuna viongozi wote tunawashukuru na tunaheshimu imani ya kila mmoja. Mimi sijakuja hapa kumtoa bishop kwa imani yake ama kwa Mesaya, ni kuelezana tu na kushauriana kwa mjibu wa vitabu. Na lakini sasa unasema hujakuja kutoa na huyu mmoja umemoa. Hapana. Sijamshauri kitu yoyote. Ya utamshauri yeye wewe. Lakini umetunyang'anya. Yeye alinipigia simu akaniambia tukutane Chiromo. Kwa hiyo yeye mwenyewe kwa imani yake. Yeah. Na mijadala atajuzi tulikuwa mkuru kwa Njengo. Kwa hiyo yeye kwa khiari yake. Lakini hajawahi kwa imani siyezi, kwa khiari yake. Mimi nakwambia kama mwalimu yeye hajawahi kwa imani. Imani gani? Mesaya ama Kristo? Kwa sababu mimi kwa imani tofauti hapa. Imani gani? Unajua sasa hii hafifu umemnyanyua rakaraka. Oh, hii huko. Hakufika kwa imani huyu. Kwa hiyo inshallah tutaongea tu hiyo tutakamilishia hapa darasa yetu na mada yetu ya leo ilikuwa ni ipi? Dini haki mbele ya Mwenyezi Mungu ama ya kweli. Kwa hiyo kufikia hapa inshallah nakushukuru sana dokta. Asante. Bishop, asante sana. Na kijana wetu, asante kipindi hii. Asante. Ya leo. Na mpaka hapa tunasema makana mtoto. Mpaka na mtoto ndio ni sasa tunaweza. Wallahu wa rasuluhu bi baraka. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.